Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mara sana nimekaribia, lakini kuna watu hata anapenda mkosea Mungu, anasema atafuncha jungu. Kufuncha jungu ni haramu. Mungu ambaye anataka hiyo. Mwenyezi Mungu anasema, "Alla ta'budu shaytani innahu lakum aduwwun mubin." Yaani wewe ambaye unafuata shetani ati kwa kuwa ni adui aliyokuwa mkubwa wako. Akasema tena waaniabuduni hadha siratul mustaqim. Yaani umfuate Mwenyezi Mungu ndio njia iliyonyooka. Sasa ujue duniani kuna mashetani mbili. Kuna shetani jini na shetani insi. Ukiona binadamu yoyote hata anakuambia wewe twende tukafunche jungu au umepanga mahali anaita funcha jungu, huyo ni shetani. Shetani ya kibinadamu ambaye anafuata yeye. Akifuata yeye tapotea. Mwenyezi Mungu anasema wala kadawala minkum jibilan kathiran afala takunu taqilun. Yaani nyie ni watu mmekuwa ambao hamna akili. Akasema hazi hii jahannam, na mutaingia jahannam. Kwa hiyo kama anafuata wale watu wanasema funcha jungu, nawe taenda motoni. Na hiyo mtu aliyoanzisha funcha jungu, taenda motoni. Na mtu yoyote ambaye anasababisha wewe, taenda motoni. Chunga sana ati. Marasani ni mwezi ya kutubu, marasani ni mwezi ya kheri, asifanye sambi, asije akatia nia ya kumuasi Mwenyezi Mungu. Manake mtume anasema innamal a'mal binniyat. Yaani kila amali ni nia. Wewe akiweka nia kufunja jungu, ameweka nia kumuasi Mwenyezi Mungu. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullah.